نحمده ذو القدرة والإرادة إذا دلنا للطريق سعادة طريقة الجيلي ذي الإفادة والخير والنفحات الزكية. يا رب حقق لنا الانتساب لشيخنا وأرينا الثواب والتف بنا وأنلنا الثواب واكفنا من حلال سندسية. أهدي إليه سلاما كثيرا يفوق نيدا ومسكا نشيرا يأتي إلى قبره مستنيرا يغشاه في صبحة والعشية. وارحمنا يا رب ولوالدينا والخليفة علي بن بكار فخرنا ربي وما سائر المسلمين واغفر لنا ربي كل خطيئة. وصلي يا ربي على خير هادي محمد من أتى بالرشاد وعلى آله وصحبه أولي الهداية والهادي. معاشر الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا ابن أمة لا تأخذوا بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtukufu wa daraja bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na ahli baiti wake na masahaba wake, kwanza kwa niaba ya watu wawili wakubwa kwangu waliokuwa kwenye hadhara hii, ndio nikasimama kuongea kwa niaba ya aba wa ulimwengu mzima. Aba Fahmi Mahfudh yuko pale mwisho, nimemweka makusudi, kuna kazi yangu ananifanyia pale. Kwa niaba ule ni aba wa ulimwengu mzima, Alhaji Sheikh Fahmi Mahfudh Abdurrazzaq. Msije mkanilogea mzee, maana nimewatangazia ana kitu muhimu sana kwenye maisha yangu. Pili, wa khitamuhu misku, ni shekhe wetu sisi. Baada ya kufa Sheikh Salim Mubarak al-Gaharani na Khalifa Ali Bakari, mimi nilitangaza mimi ni shekhe. Yaani sina shekhe, mimi ni nani? Ni shekhe mimi mwenyewe. Lakini nilipopata ishara za mabwana wakubwa, wakanaambia hapana, lazima uongozi, lazima ufanyaje?
uongozwe na muongozwe, basi moja kwa moja si mwingine ni shekhe wetu Sheikh Ramadhani bin Khamis aliyekuwa hapa. Ndio kwa idhini yake nimesimama mimi. Sisi lazima tuongozwe. Baada tukiwa tuongozwe, lazima tufanyaje? Tuongozwe. Lakini pia tulivyoona tuna mlezi huyu, pia tuna walezi wengine. Baada ya shekhi wetu Sheikh Salim Mubarak Al-Gaharani kufariki, shura ya wengi na kuhusia pia ilimchagua Sheikh Mubarak bin Sheikh Salim Al-Gaharani kuwa yeye ndio shekhi wa tarika. Na kaimu wake akawa ni Izzuddin bin Sheikh Salim bin Mubaraka Al-Gaharani. Si undugunization, msije mkajua hivyo, la, bali hata utume ulikuwa pia kwa undugu. Mungu anasema alijalia katika kizazi cha Imran, walakad ataina ala Imran, tuliwapa watu wa ala Ibrahim alal alamin, walipewa dori ya kuongoza nini? Ulimwengu. Hivyo kwa niaba ya mashekhi hawa niliowatanguliza, nimesimama kusema na maneno machache tu kusema, na maneno machache, na naombeni msikieni kwa makini sana. Darus Sadiki upo? Darus Sadiki upo? Na maneno machache sana, na nitaliomba ili jambo litafanyika hapa kwa ishara ya mashekhi nimepata. Ndio maana nikasoma aya niliyosoma. Mimi ninaamini kwa nilivyoelewa Qur'ani kuwa firqa ama kufarikiana ni kubaya kuliko shirki. Kwa nilivyoelewa Qur'ani, Nabii Musa alienda miqat. Baada ya Nabii Musa kwenda miqat, alivyoenda miqat kwenda kuchukua Taurati, nyuma Samiria akaunda kigombe. Samiria alivyounda kigombe, kile kigombe kikaabudiwa. Kikafanyaje? Kikaabudiwa kile kigombe. Baada ya kile kigombe kuabudiwa, Harun akawakataza, lakini wakufanyaje? Hawakumuelewa. Harun akawaacha. Wafanyaje? Wamshirikisha Mwenyezi Mungu. Wafanyaje? Wamshirikisha nani? Nabii Musa alivyokuja, falamma rajaa Musa udhbanan asifa, alivyorejea Musa na adhabu kali, anasema pale alipomshika Haruni ndevu zake. Kwenye sura nyingine anasema hivi, qala ya ibna ummi inna qaumi tad'afuni wa kadu yaqtulunani, anasema wewe mtoto wa mama yangu, hakika watu wamenifanyaje? Wamenifanya mnyonge na wanataka wafaje? Waniue. Lakini si hilo kubwa, lilikuwa ni hili. Anasema ya ibna umma, ewe mtoto wa nani? Wa mama yangu. Umesikia? La ta'khudhu bilihiyati, usinivute ndevu zangu. Sababu Nabii Musa alimshika Haruni akafaje? Akamvuta ndevu zake. Wala bila aswala nini? Wala kichwa changu. Umesikia? Mimi inni khashitu, mimi nimehofia. Amehofia nini? Usije ukasema wewe Musa kwa nimefarakanisha nani? Wana wa Israeli. Umeona hii aya? Wenye kuelewa wameelewa. Sio lazimishi muelewe ufahamu wangu. Huu ni ufahamu wangu kuwa firqa ni mbaya kuliko nini? Unaweza ukaingizwa motoni kwa kufarakana. Mimi naomba Sheikh Mubarak, Khalifa Hussein, Katibu Abdi Kisiu, Darus Sadiki, hadhara hii itufanye tuingie Ramadhani tukiwa salamu, na mashekhe wetu wariziki na hadhara hii. Tupataneni,
tupeane mkono, tukumbatianeni, tuingie zawiani pale kwa Sheikh Salim. Darwesh Sadiki, na kuomba Darwesh, na kuomba mimi kama mtoto wenu Darwesh Sadiki, na kuomba leo, mimi na kuomba mimi kijana wenu, na kuomba Darwesh Sadiki, msameane. Abdikisiu, mje hapa msameane, tupate radhi za mashekhe zetu sisi, tupate radhi za Mwenyezi Mungu. Darwesh Sadiki, na kuomba usimame, na kuomba Khalifa ni ndio Darwesh Sadiki, wapatane na Khalifa Mbaraka hapa, wasalimiane ile, wakumbatiane, na iwe ni mwisho. Hataki maswali, hataki kikao. Na iwe ni mwisho, hataki kikao, hataki kikao, hataki vikao. Hivi ndio wamepatana mazima. Atakujua alisema hichi, alifanya hichi, alisema kile, akafanya hichi. Hii ndio ugomvi. Atakujua tumtaki huyu wala tumtaki yule. Atakujua huyu mbaya ama yule mzuri. Watu wamefikia watakawauane kisa, watu wamefikia watukana na kisa mambo haya. Kwa nini tusipatane leo? Mimi na wewe tunapatana. Tukaingia Ramadhani hali ya kuwa nafsi zetu nini ziko salama. Firika ni mbaya kuliko shiriki. Kwa mujibu wa Qur'ani unavyoisoma, kwa kumaliza haya nitamuomba Sheikh wangu Sheikh Ramadhan Khamis anisaidie. Yeye ndo ana uwezo huo, na pia nimesahau uwepo wa Chief Kadhi Sheikh Hussein Chifupa. Simuoni, nilimuona hapa lakini yupo hapa, anisamee kidogo. Na pia Sheikh Ramadhan Khamis, tuna mashekhe wawili, tuna Sheikh Hassan na tuna Sheikh Abdurrazaki. Hao tumewateua kuwa wasomaji wetu wa leo. Tuna mashekhe wengi, tunatambua mashekhe wengi, tunatambua uwepo wa wengi, na pia nitambue uwepo wa makhalifa mbalimbali kutoka kila mkoa, kutoka kila taasisi na kila kona. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samatu Sheikh, falyatafadhal. Kwa niaba ya Sheikh ananiambia yeye ashike maiki, nimpe Sheikh Hassan moja kwa moja. Baada ya Sheikh Hassan ni Sheikh Abdurrazaki. Tukaeni kwa utulivu.